baada ya kusubiri kwa muda mrefu kabisa, hatimaye kocha mpya wa klabu ya Yanga Zlatko, mwenye historia au rekodi nzuri kabisa, ameweza kutua nchini Tanzania rasmi kwa ajili ya kutambulishwa katika siku ya kesho, siku ya wananchi. Hasa Zlatko ambaye alitangazwa kwamba atafika muda wote hapa Tanzania, basi ameweza kutua rasmi katika uwanja wa ndege na ameweza kupokelewa na baadhi ya viongozi wa Yanga. Hasa Zlatko ambaye ana historia nzuri au ana rekodi nzuri kabisa kwenye masuala mazima ya soka, na historia yake fupi ni kwamba Zlatko amewahi kushinda kombe la mabingwa barani Afrika, CAF Champion, akiwa na klabu ya TP Mazembe kutoka pale Kongo. Pia kocha huyu Zlatko anakuja kuchukua nafasi ya Luis Emile ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Yanga. Hasa kiufupi historia ya kocha huyu, kwa jina kamili ni Zlatko KM Potiki. Wakati ukija siku na tarehe ya kuzaliwa, tarehe yake ya kuzaliwa ni Agosti 7, 1958, wakati nafasi aliyowahi kuchezea enzi yake anacheza mpira alikuwa ni defender. Baadhi ya timu ambazo amewahi kuzifundisha zipo nyingi, lakini nitazitaja baadhi ya timu kubwa. Amewahi kuifundisha TP Mazembe akiwa kama assistant, pia amewahi kufundisha klabu ya Don Bosco, Zesco United, APR FC, Polokwane City, ambao mpaka mwaka 2019 ndio alikuwa akifundisha. Pia kocha huyu ana baadhi ya tuzo mbalimbali ambazo ameweza kuzipokea akiwa kama kocha wa klabu mbalimbali. Amechukua tuzo ya Best Coach of the Democratic Republic of Congo Championship 2016 mpaka 2017. Best Coach of Zambian Super League 2017-2018. Best Coach of Botswana Premier League 2018. Best Coach of Africa 2017-2018. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya tuzo ambazo kocha huyu Zlatko ameweza kuzichukua. Kwa hiyo mpaka hapa utajifunza ni kwa jinsi gani kwamba kocha huyu ana historia nzuri kabisa katika swala zima la soka. Kwa hiyo unajua Yanga, wenda klabu ya Yanga inaweza kama imepata mtu sahihi ambaye anaweza kuchukua nafasi hii na akaweza kuitendea haki. Kwa hiyo tusubiri akiingia kazini tuone nini kitafanyika.